I have a maker. He formed my heart before even time began. My life was in his hand. He knows my name. Matthew 24 and verse 9. Kuna ujumbe nataka kuzungumzia ambao utaweza kutusaidia hasa kwa zile nyakati ambazo tuko za mwisho. Praise the name of the living God. Unajua maandiko sema kwamba shetani yako na ghadhabu akijua wakati wake ni mchache. Shetani hana muda mrefu. Ako na muda mfupi sana. So anajaribu juu chini aweze kupata mavuno mengi kwa gara yake. Ya, ndio maandiko sema kwamba anajaribu akoseshe hata wale walioteuliwa. So usipojua jinsi ya kukanya katiza mwisho mpendwa, utajipata mahali pabaya. Utajipata umegeuzwa, umefanyika mtu mwingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ningependa nizungumzie hii message, itatusaidia. Na inasema hivi, wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa wengi utapoa. Hiyo verse 10 inasemaje? Mstari wa 10 na Kiingereza inasema, then many will take offense, betray one another and hate one another. Wapendo, ukiangalia kama kuna wakati kuna hatred, ni wakati huu ambao tuko. Watu wanakwazana, watu wanasalitiana. One another, verse 11 ikasema ya kwamba, mstari wa 11 ikasema, many false prophets will rise up and deceive many. Wakati kuna udanganyifu wengi sana, na sio lazima mtu asimame ajiite nabii ndio awe nabii wa uongo. Hapana. But zile report ambazo wako nazo, ile mambo anayoongea yaweza kuambia kama ni nabii wa uongo ama ni nabii wa ukweli. Verse 12 ndio message iko, inasema, because of lawlessness will multiply, the love of many will grow cold. Hallelujah. Hii Kiswahili inasema, kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa watu wengi utapoa. Jina la Bwana lipe sifa. Utazimia. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu maasi yataongezeka. Nataka niongee ujumbe ambao unaitwa holding on to your faith. Holding on to the faith. Praise the name of the living God. Ukijua mtu ashawahi pitia njia na kuambie kuna hatari kwa hiyo njia, unafaa umsikilize. Hallelujah. Yesu alikuwa anaona nyakati hizi, because the Bible says ya kwamba Mungu anaongea juu ya mwisho akiwa mwanzo. Hallelujah. So Yesu akiongea juu ya siku hizi ambazo tuko saa hizi, alisema ya kwamba watu watakwazwa, watakwazana, watasalitiana, hawatakuwa na upendo. Na akasema ya kwamba maasi yatakuwa mengi sana, na kwa sababu ya maasi kuongezeka, upendo wa watu wengi utapoa. 1 Timothy chapter 4 verse 1 inasema, na basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani. Hallelujah. Wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Kwa unafiki wa watu wasema uongo, wakichomwa moto dhamira zao wenyewe. Praise the name of the living God. Hapa tumiona mambo mawili. Mathayo imesema ya kwamba upendo utapoa. So kuna uwezekano uwe na imani ama upendo, lakini upendo wako ama imani yako ipoe. Hallelujah. Namba 2, maandiko yanasema ya kwamba watu wengi wataacha imani, wataondokea faith. They will depart from the faith. Why? Kwa sababu nyakati hizi kutakuwa na shida, kutakuwa na maasi, kutakuwa na maovu mengi. Watu wengi wataacha imani kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi. Praise the name of the living God. Unajua saa hizi kuna mtu ambaye akiokoka hakuwa ameingia deep katika wokovu, kuna mambo hakuwa anajua. Lakini baada ya kuokoka akaingiana na watu katika imani, katika wokovu, akaona kuna watu wanafanya maovu wakisema Yesu ni Bwana. Hiyo peke yake yaweza kusababisha upendo wa mtu upoe. Yeah. Praise the name of the living God. Because mtu akiokoka kuna vile anaamini Mungu, ako na faith. Lakini akiona maovu inafanywa na watu bado wanasema Yesu ni Bwana, kuanzia mahali pale anaanza kusema hiyo kumbe ndio faith. Ah, hiyo ndio wokovu. Anaanza kupunguza ile speed ama imani aliyokuwa nayo. Sasa ndio sababu Yesu akasema kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi. Yaani kusema uovu utazidi kuongezeka siku baada ya siku. Na watu wakiona uovu mwingi, upendo wa watu wengi utazidi kupoa. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini nimetumwa siku ya leo ni kuombe neema ya kwamba wewe utashikilia imani hadi dakika ya mwisho. Praise the name of the living God. Watu wawe waovu ama wawe wema, shikilia imani mpaka dakika ya mwisho. Waovu waongezeke, dhambi ziongezeke, usiachilie faith. Praise the name of the living God. Hata ukiona nani akifanya, usiachilie imani. Hiyo imetabiriwa, maasi yataongezeka. The more yataongezeka, usiachilie imani, shikilia imani yako. Praise the name of the living God. Haya, tukimbia sasa kwa Hebrews. Nafikiri umeshika sasa nataka kuongea juu ya nini. Wacha sasa ni kuonyesha mambo kadhaa hapa kitabu cha Hebrews 10, Wahibirania 10. Inasema hivi, Hebrews chapter 10 verse 32. Ni kuonyesha mambo kadhaa yatakayoweza kukusaidia ndio ujue kama bado umeshikilia imani. Do you know faith? Kama saa hizi unaweza kosa kujua kama uko na imani hadi wakati utakaposimama uwe na imani useme jambo lifanyike lifanyike. Unaweza kujua haya kumbe niko na imani. And you know faith, the Bible says that the kingdom of God is like a mustard seed. Na Yesu akasema ukiwa na imani kiasi ya puje ya haradali unaweza ambia mlima ng'oka na ung'oke. That means faith is like a seed, but the same faith as a seed it can grow. But unaweza kosa kujua faith wakati inakuwa. Wakati inakuwa utakuja kuona siku moja utaanza kufanya mambo ulikuwa una struggle kuyafanya wakati moja. Ndio unaanza kujua faith imeongezeka, imani imekuwa. Hallelujah. Sasa ni kusema hii, kama basi imani kikuwa hauoni, the same faith inapopungua unaweza kosa kujua, unaweza kosa kuona. Lakini utalia rais wakati moja faith iliondoka ama faith ilipoa ama imani imepungua ama hata huna imani. Utakuja kujua wakati moja nikikuonyesha mambo haya ambayo tuko nayo hapa yatakayotusaidia katika jina la Yesu Kristo. Hebrews 10 and verse 32 inasema hivi, lakini zikumbukeni siku za kwanza. Na hapa ndipo naweza penda kila moja ako hapa. Mpendwa, wakati mwingi Mungu anapo complain huwa na compare siku za kwanza na siku za sasa. Na kusema upendo wa watu wengi utapoa, love hujulikana imepoa kwa sababu ya matendo. Endo soma kitabu cha Revelation. Inasema ya kwamba rudieni upendo wa kwanza kwa sababu mliacha matendo ya kwanza. That means Mungu alipima matendo akajua upendo umepungua after kupima matendo. Jina la Bwana lipea sifa. So ni kusema Mungu anapo complain wakati mwingine kwa sababu yetu anaangalia the first love.
Wakati mtu anapo okoka, the faith, the love, bidii ya kujipatiana, akiangalia anasema kwamba basi kuna upendo ambao umepungua, basi kuna imani ambayo hakuna. Dino, kuna watu walikuwa naaminia Mungu mambo makubwa sana, lakini vile siku zinaendelea amefika mahali hata mambo madogo haamini Mungu. Yeah, the same person. Nini imefanyika? Bado ameokoka, amejazwa na Roho, lakini shida ni imani yake imezidi kupungua pole pole. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa maandiko nasema hivi, zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mulistahimili mashindano makubwa ya maovu. Number one, ukitaka kujua kama bado umeshikilia imani, angalia kama bado unaenjua. Unaweza vumilia mambo ya aina gani katika maisha yako? Endurance, sufferings. Wakati unapo suffer, you still endure. Amen. Hiyo ni njia ya kusema kwamba you still hold on faith. Watu wakianza kupunguza imani, imani kianza kupoa, kile ambacho huwa kinafanyika, the same brother ambaye alikuwa anapitia kwa moto na bado anaabudu, the same brother anaacha kuworship. Hallelujah. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu upendo, ama kwa sababu imani imeweza kupungua. Kwa hivyo njia moja ya kujua kama mtu bado anashikilia imani ya kweli ni kwa sababu ya kuvumilia. Unavumiliaga mambo mangapi? Maandiko sema ya kwamba Yesu, kwa sababu ya furaha iliyokuwa mbele zake, alivumilia mapingamizi ya wenye dhambi. Amen. Hakuachilia faith. Bado alikuwa ameshikilia. Hata anapigwa, anadungwa na mkuki, lakini bado kwa sababu ya furaha iliyo mbele zake anashikilia tu. Kama utavumilia mpendwa, lazima uwe na imani ya kukusaidia kuvumilia. Praise the name of the living God. Hiyo ndiyo jambo moja ya kujua kama bado unaendelea vizuri na faith. Wakati ambapo there are struggles, there are sufferings, but you still endure. Bwana ape sifa. Bado unafanya nini? Unavumilia. Hiyo ndiyo njia moja ya kukuambia kwamba bado umeshikilia imani ya kweli. Imani ikiondoka, unaanza kusema mimi siwezi vumilia mambo kama hii. Hii siwezi gojea ifanyike. Bwana sifiwe. Kwa sababu umekupoteza imani, ama imani imeanza kupungua. Hiyo mstari mwingine inasema hivi, verse 33 inasema, pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo. Yaani unapitia na unavumilia, na watu wale bado wanapitia, unashikania na wao, unawa encourage, mnatiana nguvu. Hiyo ni kusema bado umeshikilia faith. Verse 34 inasema, maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili litakalofanya ujue mtu ambaye bado ameshikilia faith ni mtu ambaye anakubali loss. Bwana asifiwe. Kupoteza. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ukiona mtu ana accept, nimepoteza, hizo vitu zimeenda, ndio maandiko nasema hapa. Inasema kwamba mlikubali hata kupoteza mali zenyu. Yaani unasema hivi, kama hii gari ndio itafanya nipoteze imani, wacha niipoteze nibaki na faith. Hallelujah. Na hii ndio Petro alisema, akamuuliza Yesu, tumeacha vitu mingi, tutalipwa nini? Kuna mambo tuliachilia kwa sababu ya faith. Praise the name of the living God. Kuna watu hawakubali kuachilia mambo, afadhali imani iende, wabaki na vitu. Lakini maandiko imesema vizuri hapo, hiyo 34 imesema ya kwamba maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu. Bwana asifiwe.
Ukitaka kujua mtu ambaye ameshikilia faith ni mtu ambaye anakubali kupoteza kwa sababu ya faith. Do you know why? Because the same verse, the same book, 38, hebu tupeleke hapo kwa haraka verse 38. Nikuonyesha kwa nini niseme hivyo. Ni kwa sababu Biblia inasema hivi, now the just shall live by faith. But if any man draw back to soul, draw back, my soul shall have no pressure in him. Yani Mungu mtu akirudi nyuma, sina furaha na ye. Moyo wangu haumfurahi. But maandiko sema ya kwamba, just shall live by faith. Nataka kusema hivi, kukubali kupoteza ni kusema hivi. Kazi imefungwa. Lakini hata kama kazi imefungwa, it is not the end of the Lord. Nimekubali kupoteza kwa sababu siishi kwa sababu ya hiyo. Naishi kwa sababu ya faith. Hey. Hallelujah. Sasa zingine kubali kupoteza. Wacha kukaa katika dinayo. Ndiyo mzee alifariki. Ukabaki peke yako. Bado unaomboleza. Miaka 5 imekwisha. Kubali kupoteza. Shikilia imani. Kwa sababu hata kama hayuko, maandiko sema kitabu cha Isaia ya kwamba yeye ni mume wa wajane. Hata kama mzee ameondoka, wacha nikuambie, kubali kujua kwamba hautaishi kwa sababu ya mzee, unaweza ishi kwa sababu ya imani. Hallelujah. So ukitaka kujua kama bado unashikilia imani, angalia ni mambo mangapi unakubali kupoteza na unakubali kuyaachilia. Na ilifanyika wakati wa David. Maandiko sema mtoto wake alipokufa alitengeneza karamu. Hadi watu wakastuka. Wakasema huyu mzee mtoto akiwa mgonjwa hakuli, ako fasting. Mtoto akifa anachukua chakula, anasherekea. Daudi akasema ya kwamba mimi sina uweza wa kumleta kuwa hai tena. Siwache nimuachilie aende. Naweza kumfuata baadaye, lakini yeye hatakuja. Hallelujah. Kuna mambo mpendwa unapaswa kuyaachilia. Wacha kushikilia sana hiyo kazi. Praise the name of the living God. Kama iliondoka na ilikwisha, kubali kile ambacho kimefanyika na usonge mbele, kwa sababu hapo sio mwisho. Kuna maisha mengine baadaye. Kuna maisha mengine mbele yako mazuri. Praise the name of the living God. Na kuombea siku ya leo kama vile Yesu aliombea wanafunzi wake, imani yako iongezeke. Hautaishi kwa sababu ya hiyo kazi, utaishi kwa sababu ya imani. Faith. Hallelujah. Hiyo ni saini moja ya kusema bado nimeshikilia faith. Wakati ambapo nakubali, ndiyo biashara haikutoa faida, lakini kile ambacho najua bado nitasonga mbele. Hii ndio sababu Habakuk alipraise Mungu. Hata kama kwa gara hakuna chakula, kwa zizi hakuna mifugo, mizabibu haitoi matunda, lakini akasema bado nitamsifu Mungu mwamba wa wokovu wangu. Praise the name of the living God. Sifu Bwana sio kwa sababu ya kile ulipoteza. Sifu Bwana kwa sababu kuna faith na Mungu. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Unaamini unaweza kusonga mbele bila kile ambacho uko nacho? Unaweza kusonga mbele bila kile ambacho uko nacho saa hizi? Inawezekana. Praise the name of the living God. It is possible. Because hata kama mlango mmoja unaweza fungika, ukiwa na imani, there is still another door. So usipoteze imani kwa sababu mlango wa kazi umefungika. You just hold on faith. Jina la Bwana lipewe sifa. Si imani yako iongezeke siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kuwa umefutwa kazi, lakini wacha nikuambie hiyo siyo mwisho. Wewe shikilia imani kwa sababu kuna kazi mzuri kuliko ile umepoteza. Praise the name of the living God. Yaweza kuwa umefutwa kazi, lakini hiyo siyo mwisho. Wacha kukaa hapo na kuomboleza. Wewe simama, songa mbele, kwa sababu mbele yako kuna ushindi zaidi. Shikilia imani. Have faith in God. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Sio kukaa tu hapo ukiomboleza miaka yote, ukisema kazi iliisha, ukisema mzee alienda, ukisema mke aliniacha. Wachana hiyo mambo yote, unaweza kusonga mbele hata kama hayuko. Sisemi uache mzee, sisemi uache mke wako, but nakwambia awe ama hayuko, maisha itaendelea, lazima isonge mbele. Praise the name of the living God. Hallelujah. Sisemi kazi yako ifungwe, lakini ikifungwa hawezi endelea, bado itasonga mbele. Sisemi itafungwa, haitafungwa, lakini kama imefungwa, shikilia imani. Hold on faith. Praise the name of the living God. Na utaweza kuona ufanisi katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Maandiko nasema wenye haki hawataishi kwa sababu ya mambo mengi, wataishi kwa sababu ya imani. Yesu wakasema ya kwamba mwanadamu hataishi tu kwa mkate, lakini kwa kila neno limetoka kwa kinywa cha Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Yaweza kuwa biashara haitoi mazao mpendwa, lakini shikilia imani, kwa sababu imani itafanya kesho biashara yako iweze kutoa faida. In Jesus name. Jambo la tatu ambalo nitazungumzia litakalo kusaidia kujua kama bado umeshikilia faith ni wakati ambapo unatarajiwa ufanye jambo na unalifanya. Namaanisha hivi, in the book of Psalms Biblia inasema kwamba kuna watu wanauliza ako wapi Mungu wangu? Ha? Na hiyo ndio huwa inafika, tunaanza kumwambia Bwana jionyeshe. Baba jidhihirishe. Why? Because kuna hali zinauliza where is your God? Lakini sikiza nikuambie, hizo hali zinauliza where is your faith? Imani yako, kuna milima saa hizi inauliza where is your faith? Praise the name of the living God. Kuna ngome saa hizi inauliza iko wapi imani yako? Mbona apewe sifa? Hallelujah. Na hiyo milima ikisimama, iulize Mungu wako ako wapi. Usitafute Mungu wa kangede, tafuta Mungu wako saa hizo. Hey, mwambie Mungu wangu, ninakuamini, jidhihirishe kwa jambo hili. Wacha Mungu aweze kuonekana. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ninaona nahubiria watu ambao kuna hali za familia yako zinakuuliza Mungu wako wako wapi. Nimekuja kukuambia siku ya leo, shikilia imani. Hold on faith, kwa sababu Mungu wako anaenda kuamuka. Na Mungu wako akiamuka, hata mierezi ya Lebanoni yote inavunjika vunjika. Hakuna marango, hakuna ngome zitasimama kusuhiria Mungu wako. Just have faith and hold your faith, kwa sababu kuna jambo litakalo fanyika ambalo sio la kawaida katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Wengine unakaa kuomboleza, lakini hizo hali Mungu amekubali zikuje, ndio exercise faith yako. Mengine Mungu amekubali hiyo upepo ikuje, ndio usimame, exercise faith. Hey, wengine Mungu amekubali uinukiwe na watu, ndio usimame, imani yako ionekane. Exercise faith na usimame utangaze, lazima Mungu wangu atajulikana. Praise the name of the living God. Hallelujah. Najua kuna watu saa hizi wameaminiwa mambo makubwa kuliko wao wenyewe. Lakini sikiza hii, ile imani uko nayo ni kubwa kukuliko. Na ukiwa na imani kubwa kukuliko, unaweza fanya mambo makubwa kuliko wewe mwenyewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo nikumaanisha, nikimaliza ibada ya siku ya leo, kuna watu na impact na faith kupitia Roho Mtakatifu, watafanya project kubwa kuliko wao wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Receive the grace of God, receive faith. Pokea imani sio ya kawaida katika jina la Yesu. Hallelujah. Luka inasema hivi, Luke chapter 8 and verse 25 23. Wacha tuanzie verse 23. Inasema, nao walipokuwa wakienda alilala usingizi,
Ikashuka tufani juu ya ziwa. Chombo kikaanza kujaa maji. Wakawa katika hatari. Wakamuendea, wakamuamusha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka, akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma. Wakawa kukawa shwari. Verse 25 nasema hivi, akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji na vinamtii? Praise the name of the living God. Yesu alisimama baada ya chombo kuanza kuchafuka, kuanza kuzama kwa sababu ya bahari kuchafuka na upepo mkali. Akasimama baada ya kuamshwa, akatuliza upepo. Baada ya kutuliza upepo, wakashtuka. Swali moja aliwauliza ni hii, imani yenu iko wapi? That means nilikuwa na expect. Badala hata kuniamsha, mungetuliza dhoruba. Kwani imani ilienda wapi? Where is your faith? Salimia neiba, muulize imani yako iko wapi? Jumepelekwa hivyo na hiyo mawimbi. Where is your faith? Kwa sababu jamii yako karibu izame. Where is your faith? Praise the name of the living God. Hallelujah. Leo kuna watu tukimaliza hii ibada watatuliza dhoruba. Mwenye tunafuata Yesu Kristo alisema hivi, munaona kile ambacho nimefanya, mutafanya kama hii na zaidi ya kile ambacho nimefanya. Kama nimesimamisha dhoruba, mutasimamisha. Kama nimefufua wafu, mutawafufua. Praise the name of the living God. Hallelujah. Nachukua hiyo imani. Nachukua hiyo manto katika jina la Yesu Kristo. Hiyo manto Yesu aliachia kanisa, naichukua siku ya leo na nasimama kutangaza. Sitazuiliwa na dhoruba, sitamalizwa na mawimbi. Nimekataa kusama katika jina la Yesu Kristo. I will still hold on faith in Jesus name. Where is your faith? Amen. Imani yako iko wapi? Watu wamekosa imani kiasi ya kwamba watu wanatoka kanisani Jumapili wanaenda kwa waganga mandi na kwa wachawi kutafuta nguvu za giza, because hawana faith. Sikiza nikwambie, kile muganga anaweza kufanya ama mchawi, Mungu anaweza kufanya mara 100. Wachana muganga, wachana wachawi, tuko na muganga wa waganga. Praise the name of the living God. Hallelujah. Shikilia imani yako. Mama Yesu aliambia watu ya kwamba kile atakachowaambia fanyeni. Praise the name of the living God. Hiyo ni kusema ya kwamba Mungu akisema fanya, fanya. Wacha maswali mengi. Akisema fanya, fanya, sio kwa sababu kuna njia, lakini kwa sababu kuna faith. Hiyo haujashika. Amen. Akikuambia songa, we songa, sio kwa sababu kuna njia, lakini kwa sababu kuna faith. Aliambia Musa, wacha kulialia, songa mbele, ambia watu waendelee. Wakati wa Joshua, maandiko sema ya kwamba Mungu akaambia Joshua, ambia watu wakanyange kwa maji. Saa hizo Jordan imejaa na inafurika. Jordan inawauliza, mulivuka bahari ya Shamu, wacha tuone kama mtavuka hii. Mulivuka hiyo, wacha tuone hii. Kwa sasa hii imeja. Praise the name of the living God. Lakini maandiko sema kwamba Joshua akaambia makuhani, wamebeba sanduku la agano, wakanyange kwa maji. Wakati walikanyanga tu, maandiko sema ya kwamba bahari Jordan ikatengeneza njia. Watu wakapita katikati kukiwa kukavu. Hakuna kadabra kadabra zimefanyika. Hakuna tingatinga imekuja kuchota maji. Hapana, walichukua hatua ya imani, wakakanyanga mguu wa kwanza. Wacha nikuambie dada yangu na my brother, Mungu anakoja uchukue hatua ya imani. Take a step.